Yes. Kama nilivyokuwa nimetoka kuongea kwa ya kwanza ya habari ya Mtume Paulo, kwamba amejifunza kupata, amejifunza kukosa. Lakini kuna mfano mmoja ambao tutaupata kutoka kitabu cha Mathayo sura 20 mstari wa kwanza mpaka 16. Unaweza kuisoma hiyo story. Ni story nzuri sana ambayo naamini itakubariki. Hii ni kwa wewe ambaye unafikiria ya kwamba umechelewa kufika au umechelewa kupata mafanikio, au unaona kwamba umechelewa kuokolewa au umechelewa kufanya biashara. Unajua kwenye maisha tunaoishi tunakuwa tuko wengi. Labda kuna watu ulisoma nao, kuna marafiki zako, kuna ndugu zako, na kuna muda unakuta unaona mbona ndugu zangu mbona urafiki yangu tumekaa juzi tu, yeye ameshaoa, ameshajenga, ana maisha mazuri. Wewe ukiangalia hauna tena kodi ya kulipa. Bwana wake wenyewe anakukimbia kwa sababu hauna fedha. Au kama ni mwanamke unakuta sasa hivi umekaa, umesoma, umefanya kila kitu, you have everything, lakini unashangaa kwamba ni kwa nini marafiki zako wameshaolewa na wanakualika kwenye sherehe zao, lakini bado hujaolewa. Au kuna mwingine unashiriki baby shower za wenzio, lakini wewe huna mtoto mpaka sasa. Same kwenye maisha ya kawaida tunaoishi. Ni kama uko hospitali umekaa unaumwa, huenda wewe umeugua kwa muda mrefu, lakini kuna wengine wanaingia tu sasa hivi odini pamoja na wewe, wao wanatoka, wewe bado uko odini. Na kuna wakati nasema Mungu, mbona umeniacha? Kwa nini mimi nachelewa? Nikupe siri moja. Ukisoma Mathayo sura 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6 au 16, ni habari nzuri sana kuhusiana na bwana shamba. Alikuwa tajiri mmoja mwenye shamba lake, lakini kuna vitu vitatu ambavyo utajifunza hapo. Cha kwanza ni neema ya Mungu ipo kwa watu wote. That's the message I want to tell you. Kwamba baraka za Mungu, neema zake ni za watu wote. Haijalishi ni nani anakuwa wa kwanza kupata, ni nani anakuwa wa mwisho, ni nani anakuwa wa katikati. Hizi ni za watu wote. Baraka za Mungu, neema zake ni kwa watu wote. Kwa wakati wako upo, lazima utaipata hiyo baraka tu. Haijalishi umewahi, haijalishi umechelewa, haijalishi kwamba alianza mapema, haijalishi yuko ambaye alichelewa. Na Mungu anakupa kulingana na anavyokuona na ukubwa wa baraka yenyewe. Ukiona unakaa mahali kwa kuchelewa sana, ujue basi kitu ambacho Mungu anataka kukupa ni kikubwa. Kwa unahitaji kupata maandalizi ya muda mrefu sana. Au mpaka pale ambapo Mungu anakuona kwamba uko tayari. Nakupatia mfano mmoja. Unaweza kaa umekaa sasa hivi hapa unatamani labda upate mume. Na kweli mkakupatia mume, ukapata mume. Lakini kumbe wakati hauko wakati sahihi kwako, lakini wewe umeweza kulazimisha. Ukapata wewe mume kwa kulazimisha. Ukaingia katika ndoa, ukaingia katika maagano, ukafunga na ndoa kabisa. Baadaye unakuja kugundua kwamba yule mtu hakuwa mtu sahihi katika maisha. Umeshaingia katika agano na umeshajifunga, hautaweza kuwa na furaha. Kwa kuna mambo Mungu anachelewesha kwa sababu maalum. Na kuna watu katika maisha huenda ulikuwa nao wakaondoka na hukuona tatizo lolote. Huwezi kujua hao watu wangebakia nini kingetokea kwako, au ungepitia changamoto gani. Kwa katika kila jambo linalotokea, katika kila kitu kinachomkuta mwanadamu kina kusudi. Usilalamike wala usikate tamaa. Lakini jambo la pili la kujifunza ni kwa habari ya Mungu hana upendeleo. Katika kitu ambacho unatakiwa uondoe katika akili yako, Mungu hampendelei mwanadamu. Mungu wote ametuweka tuko sawa. Na kupatia mfano mmoja. Kuna mtu sasa hivi ni maskini, hana hata pesa. Yaani yeye anapata pesa ya kula tu, na watoto wake wataenda shule, watalala, watamka. Lakini kwenye familia yake kwa miaka karibia 10, miaka 20 hakuna mgonjwa aliyeugua. Hakuna magonjwa yote. Na yuko tajiri sasa hivi ambaye yeye ana fedha na mali, lakini kila siku anatumia pesa zake kwenda kutibu magonjwa na vitu vingine. Na Biblia inasema Mungu akupi jaribu usiliweze. Lakini huyu tajiri mwenye pesa nyingi anatamani angekuwa kama wewe maskini ambaye huna pesa. Kwa sababu anatamani wewe hauna magonjwa, lakini ana mali, lakini ana magonjwa. Wewe hauna mali, hauna magonjwa. Yeye ana mali, ana.
Kwa hiyo kila mtu katika sehemu yake ana unafuu wake, na kila mtu katika sehemu yake anaitamani nafasi ya mwenzie, ila hatuonyeshi wala hatusemi. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo. Mungu anatoa kwa kubalance. Lakini katika kila jaribu au katika kila changamoto ambayo kila mmoja katika pande zote ambazo anapitia, mwisho wa siku Mungu anajibu na Mungu anatoa faraja. Kwa katika cha kwanza ambacho kitakupa nguvu ili hata matatizo unayoyaona uweze kuona ni ya kawaida. Kwanza ukipita katika matatizo yaone tu ni ya kawaida. Ya accept kwamba this is the challenge I'm facing. Nina mgonjwa na muuguzi. Mume wangu ni mgonjwa na muuguzi. Anaumwa kwa sasa. Accept hiyo. Alafu mwambie Mungu, naamini katika hiki kipindi tu utanipa nguvu na nitavuka salama. Ili katika nyakati zote uweze kumtukuza Mungu na kumsifu yeye. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo, anatupenda wote sawa. Kitu kingine ni kwa habari ya kila mtu ana wakati wake. Hakuna kitu kizuri kama wakati na majira. Na ndio maana hata Sara hakupata mtoto kwa miaka, lakini baadaye akaja kupata mtoto wakati wa uzee. Kwa kila kitu katika maisha kina wakati wake. Kuna binti mmoja yule ambaye alikuwa akitokwa na damu kwa miaka mingi sana. Kumbuka ameenda kwa waganga, alihangaika sana, lakini alipokutana na Yesu, Yesu alikuja akamponya na akapona. Kwa kuna matatizo mengine Mungu anasubirisha ili wakati ukishafika Mungu atayatatua na yaweze kuweka utukufu na sifa kwa watu wengine. Kwa hiyo nikutie moyo ndugu yangu ya kwamba hakuna, Mungu hana upendeleo. Neema za Mungu ni kwa watu wote na kila mtu ana wakati wake wa kufanikiwa katika hii dunia. Lakini katika yote na yote Mungu ndio wa kwanza, kwa sababu vyote hivi tutavipata na tutakuja kuviacha. Kwa hiyo Mungu ni wa kwanza, yeye ndo atupe nguvu kupita. Kama tukipata wakati wa furaha, tumshukuru Mungu, tumefanikiwa, furahi. Ukifika wakati wa huzuni, basi tumwambie Mungu tupe nguvu tuweze kupita salama. Tuanze kubadilisha dhana na fikra. Usije ukaama katika position ya kumsahau Mungu na ukaona bora uende katika mifumo ya kidunia ya wewe kuweza kutatua shida zako haraka. Utakimbilia sasa hivi ukapata utajiri, utakosana na Mungu, utaacha kumtumikia Mungu, utaondoa matumaini yako kwa Mungu, ukategemea waganga, ukategemea vitu vingine, lakini mwisho wa siku utapewa masharti, utapewa sheria ngumu. Kwa mwisho wa siku utaona hujapata kitu. Na ndio maana Mhubiri anasema mambo yote ni ubatili na kujibisha upepo. Baada ya kutafuta vyote, lakini akaona bado vitu vinapungua na havikamiliki. Mungu akakubariki sana na Mungu akazidi kukupa moyo wa nguvu, moyo wa kuvumilia, ili siku ya siku akajitukuze kupitia wewe. Mungu awabariki sana.